ya leo lazima nikategea kantini. Nimekuwa siku mingi. Nakuja hapa nimuone, sijawahi muona. Na siku ya kwanza alipita hapa nikakosa courage. God, why me? Why me? Huh? Last week nilijaribu kumuongelesha hapa pia nikakosa. Why me? Lakini leo ndio anapitianga hapa 6 kila jioni. Lazima nitamtegea. Na akikuja nitaongelea na yeye. Leo sitashindwa. Sitakaa single forever. I refuse to be the chairman of singles. Mpaka leo nimetafuta tu maua, lazima niongee ndio huko. Leo akifika, Mungu nipee courage tu. Mungu nipee courage. Akafiki leo. Luka kuja. Ama kwanza ndio yale. Nimekuona siku mingi hapa. Nimekuwa nimepita mbali na kukupianga sana. Manzi mpaka. Nitamani mimi. Yeah, for long time. Unipeleke wapi? Na kukupianga sana. Manzi, okay, stop being funny. Sikiza. Mimi nimeokoka. Nifanya nini na wewe? Naendanga kanisa, sikiza. Na nikijana nilitahiriwa vizuri sana mpaka sikuogopa. Eh, hey, unaongea sana. Sikiza. Sikiza, mpaka niko na wallet hapa nimenunua ndio nategea pesa. Nitakutea hiyo tu. Sikiza, acha. Tulia nikwambie mrembo. Umeweza. Unaniwestia time. Acha na mambo ya time. Unaniwestia time. Actually. Acha mambo ya time tafadhali. Nimechelewa kwenye naenda. Napenda sana. Unaniwestia time. Angalia hapa kuna kitu nilikuwa nakutafutia hapa. Angalia. Inapeleka wapi? Mpaka mimi university. Inapeleka. Angalia. Soon tutaomoka. Sasa. Nitaajiriwa na serikali. Nisifanyie kitu. Sasa wewe unaligatia una pesa. Mrembo tafadhali. Si unaona mpaka niko na una pesa. Sasa maana basi. Mpaka nimekuletea tu maua. Why this? Babe. Naomba tu usikii, nimekwambia aje. Nakuomba tu nisikize 1 minute. Nakuomba tu nisikize. Nimekwambia aje. Nisikize tu naomba. Leta hiyo mshenee. Sikiza. Naomba. Unaona hii maua? Nimeitafuta mbali sana. This is kind of special flower. Haipatikanangi sana. So? Upande wa kwetu unaona hii maua? Kama ndio tunatafutianga mbuzi. Hii mti inatokanga hii mbuzi inakula vizuri, inanona vizuri. Usikii, nimekwambia aje. Sikiza, naomba unisikize mrembo. Naomba unisikize. Kwa mtiifu. Mbuzi akikula vizuri mpaka anazaa mapacha. Mimi mbuzi. Sasa wewe nakupenda na kutafuta ile kitu special. Naomba tu kama mimi tu naomba mpaka unipeka na mapacha kidogo tunaongea. Na hii maua ni yako tafadhali. Hii maua ni yako. Sikiza. Kijana, sitaki nonsense.